Johnny, trip yanga kwenye Abu Dhabi shopping, iko wapi? Ah. Kunibia wewe. Nakuibiaje na nikausha ibiwa wewe? Johnny ndio msamu naitana naye babe, si ndio? Uko unanisikiza? John, itabidi uniambie ni nini ndio tutafanya kwa hii mba wewe. Wewe, next time ukishia kuiba gari, hakikisha unajua ku drive. Gari yenyewe itaiendi ni kazi gani? Epras, una ujinga wewe. Kai, ona hiki, please wazi kuvaa. Umenichomea certificate zangu original. Johnny, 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 Johnny!